Marble Studios. Kuna hali unapitia, mapito unayapitia, lakini nimekuja kukutia moyo kwa wimbo huu ya kwamba yote hayo unayoyaona. Si kupenda nifanye hii video, najua ni video inaguza. Si vizuri nionyesane hivi. Si vizuri hata kidogo. Najua ni video itajanganya hata akili yako. Lakini naamini kwamba unisamee tu kwa hili. Nikubali tu nifanye hii video. Kwa sababu gani? Ndio unielewe. Nataka hii round nataka unielewe kabisa. Ujue huyu Malack tunaananga hapo ni nani? Ni nini kinamsumbua? Ni nini? Kuna history, sitaki kuja kujua history yangu after accident fulani imetokea in life. Hapana, instant hiyo before it okay. Nichwe tu saa hii. Mimi ndio huyu sasa. Hapa ndio nakuanga Wednesday, Saturday. Wednesday, Saturday. From 2018 mwezi wa 10. Tuko hapa kwenye mashine. Naamini kwamba Mungu atakubariki. Na unisamehe kama nimekukosea mahali. Najua kwamba hii video ikubariki kwa watu wengi. Lakini unisamehe tu kwa hili. Kwa hili tu. Unisamehe tu. Unaisha share your video na Mungu akubariki sana. Kwa miaka hii tangu mke wangu akamjeke, imekuwa ni kazi ngumu sana. Nimeng'ang'ana kwa hali na mali yangu yote, nimeishiwa. Kuona nafanya kitu kama hii, nimefika mwisho. Na wengi wananijua tu kama mwimbaji ambaye wanaonanga hapo nikiimba. Nimetengeneza marafiki. Niko na marafiki wengi sana. But wengi wajui kile tunapitia ama kile napitia kwa mke wangu. Huyu ndiye mke wangu. Unaniona tunaimba huko Makengecho, Milindo, Tuambukire. If you want to see my full story, you can go to my channel YouTube, Pro Malack Asande. Utaona nyimbo zangu zote pale. Na utaona story zangu pale zote. Lakini kwa miaka kama mbili, sijatoa hata nyimbo chui. Akili yangu yote imeangalia hapa. Nilibarikiwa na mtoto mmoja, msichana. Tangu tubarikiwe hivyo, hapo ndio maneno yalifikia. By the way, nimejaribu kuomba. Nimejaribu kuongea na marafiki wengine. Kuna wale wazuri wanasimama na wenda. Kuna wale pia wanakufunja moyo. Lakini pia yote tunasema Mungu ni Mungu. Sitamwacha, nitasimama na yeye mpaka dakika ya mwisho. Nimeona tena nikuje kwenu marafiki. Ni request kwamba msimame nasi ama msimame na huyu mwanamke akipumua hivi tukimuona, tusimame na yeye. Ni jambo la kuuma na linaniumiza hata mimi juu kumuona hivi kwa miaka ine si kitu rahisi. Na sita nyamaza bado niendelee kumuona hivi. Chua ide yali zizeiponyi ni kusikiria maisha, at least upate njia yako na kumsaidia. So njia tu ni ya kuwaomba. Leo waje tu ni waombe kwa simama na mimi. Chochote kile utakachokuwa nacho, nitashukuru sana. Share video kwa marafiki. Waje tuifanye mara moja tu. Waje tuifanye mara moja tumalize. Kama tutashare clip kwa watu, na watu waamue kabisa kusimama na wewe, si tutasaidia huyu mwanamke. Tutamsaidia, by the way, tutamsaidia. Tunaweza, tunaweza, tunaweza. Hii account nimeweka hapo ni paypal 853 175 853 175. Account ni Purity Nyambura, jina lake unaweza share.